Unajua usinichanganye. Jamani, neema. Sikiliza, ngoja kwanza, ngoja. Ngoja. Hamna, sikiliza, unajua. Basi kaa kwanza, kaa kwambo. Poa. Mzima. Mzima. Nawe mchangamkiwa mjua? Eh, rafiki yangu Neema. BFF. BFF. Wa moyo. Sana. Okay, unajua kwa sababu gani? Unajua kwa sababu nimekuita hapa? Sijajua kwa kweli, maana nimetoka kazini na nimekuja hapa na shangaa, sijui kuna nini kwa kweli, sijajua. Okay. Neema. Anahisi. Unatoka na bwana yake. He, Neema. Mimi natoka na Rahim. Yaani rafiki yangu mimi nitoke na bwana wako kweli? Eh? Okay. Jinsi gani nakupenda rafiki yangu? Tunashare vitu vingi. Nitoke na Rahim kweli? Kunipenda huko kufanyaje ayusiani? Wewe Rahim unawasiliana na? Okay. Yeah, tunaongea. Mnaongea. Wewe kitu gani ambacho unahisi kwamba huyu anatoka na wewe? Unajua kuna message nilizikuta. Nimemuuliza akawa mkali. Nikawa najaribu kumtafuta Neema sikuwa nampata. Si anakataa. Hebu akupe simu, mwambie akupe simu yake. Okay, wewe unawasiliana na Rahim? Yeah, na mna chat. Naye tuna chat. Unaweza kutuonyesha labda conversation labda mnafanya chat hii? Yeah, okay. Rafiki yangu sijategemea mimi nitoke na Rahim kweli. Rahim? Rahim. Msevu Rahim. Yeah. Hey, sasa amjai kuchati. Amjai kuchati kabisa maana amna conversation kabisa hapo. Waga nafuta. So za Rahim tu watu wengi waga nikichati nao nafuta. Sipendi kukaa na SMS yani. Nafutaga. Haya. Sasa uamini nini kwa rafiki yangu mimi nitoke na bwana wako na anzaje natoka na Rahim. Basi njia rahisi kirejio. Tusizunguke sana. Mimi naomba ampigie. Nisikie wataongea. Ampigie, mwambie, mpigie. Wewe jifanye unamsaidia. Wewe unaongea tu, okay, sawa. Hello. Umeona sasa mambo gani haya? Jamani hamna, uoga tu tunaitanaga. Unaitanaje na mwanamume wa mtu? Unamhitaji mwanaume wa mtu hivyo? Mwanaume wa mtu namhitaji hivi. Matani, si shemeji yangu kwa matani tu ya kawaida. Unajua usinichanganye. Jamani, neema. Sikiliza, ngoja kwanza, ngoja. Ngoja. Hamna, sikiliza, unajua basi kaa kwanza, kaa kwanza. Anaenda wapi sasa? Kaa kwanza. Weka kwanza, tulia kwanza, panakuja.